Eh. Hey. Unasema umeenda world coin. Maneno ya world coin uachana nayo. Hii. Sini kukataza uachana nayo. Hiyo jicho moja imekataa kazi. Hey, kidogo kidogo kidogo. Eh, usikate. Wacha niongee na huyu jamaa ananipigia hapa. Eh. Eh, alo? Ulikuwa nataka pikipiki? Gani? Niko kana yenye mabaki sasa hivi ni KM Y na KM FFX. Eh. Wewe nilikwambia usikate simu bwana. Ongoja kidogo. Eh. Kujia saa hii saa hii. Eh? Ah, wewe kuna story mingi. Vanya hello, hello, hello. Eh. Okay. Ai. Kwani si nilikuambia hiyo Mercedes iko hapo kando hapo kwa hiyo parking hiyo unaona hiyo parking ya nyuma? Mercedes iko hapo bana. Ni nini mbaya na wewe? Hm? Toa Mercedes hapo peleka car wash. Eh? Wacha story mingi bana. Mercedes iko hapo. Wewe ufungue hapo kwa soja. Eh? Unielewi? Halo? Wewe nimekuambia tulia usikate simu. Eh? Na wewe umesikia aje? Nimekuambia ukuchie pikipiki. Story mingi ni ya nini? Ukate simu. Eh, sio wewe, kuna wengine hapa naongelesha bana. Eh? Umesikia? Mercedes uitoe hapo kwa parking, upeleke car wash. Sawa sawa? Hm? Halo? Kai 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 kai. Unasema namna gani? Mahindi nilikuambia uchukue huko upeleke Australia. Mahindi gunia 50 peke yake. Sitaki maneno mengi. Mahindi gunia 50. Aro professor. I have already cleared the school fees. What is happening with you? What is wrong? Unanidai school fees. I cleared the school fees long time ago, but shida yako ni nini professor? Shida ni nini? Unataka nikuletee cash ama unataka nitumie kwa kutoka kwa bank? Niko na cash kwa bank. Niko na cash. Wewe wacha maneno mingi, kujia cash. Niko na cash, eh? Sawa? Unasema aje? Oh, that is good. Niko hapa kwa hii duka yangu ya kufanya biashara. Sasa umefanya vizuri, pitia hapa. Uchukue pesa iko hapa kwa bank, uberekea profesa. Ana nisumbua na nimeshamaliza school fees. Yes. Okay. Umefanya vizuri. Pitia hapa. Uchukulie huyu profesa pesa. Cash iko hapa kwa pati. Umpatie. Oh bro. Kuja. Fanya hivi, ongea na huyo mtu wa nduti, mwambie akuje saa hii achukue pikipiki, sawa? Okay. Sawa. Enda muongee na yeye. Harakisha. Sawa. Wewe nimekuambia namna gani? Sasa umefika car wash. Sao hiyo gari ioshe vizuri. Hiyo ndio nataka kutumia today evening. Hiyo ndio inanipeleka church ilisho naenda ku refresh my mind. Sawa.